Kamera drone ama drone ba. Ayo sih ada kinerja. Bumbu.
Sasida stand itako ah. No na netting dito ng. Tos dikit. Okay. Wala ka tu chini sa tipo dito para.
Mas Atta.
Salam, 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 salam
Baba wetu wa mbinguni, tunalihimidi jina lako. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka. Tunasema kwamba wewe ni mwamba wetu na wewe ni kimbilio letu. Wewe ni Mungu ambao unatupa faraja. Na tunajua wewe ni Mungu ambao tunakuegemea na tunakutegemea kwa kila jambo. Wewe ni mwamba wetu na tunakuja mbeleni mwako wakati huu. Asante kwa sababu ya wale walitoka Eldoret mpaka sehemu hii. Asante kwa wale wamekuja pamoja siku ya leo na hata kwa siku hii ya ndugu wetu. Tunasema ya kwamba wewe utakuwa pamoja nasi. Tunajikabidhi mkononi mwako Mwenyezi Mungu kwa wakati huu ili ututangulie kwa kila hatua tutakao uchukua Mwenyezi Mungu. Utakuwa pamoja nasi. Na wewe ni mwamba wetu na kimbilio letu. Kwa watu wote tunasema wewe ni Mungu wetu ambao utatupa faraja kwa kila hatua. Katika jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Tunasaketi kidogo. Tunasema karibuni sana kwa siku hii ya ndugu wetu ambaye ametutangulia. Tunajua kwamba yeye ni amemjua Yesu Kristo na tunajua kwamba sio rahisi, lakini tunajua Biblia inatuambia yeye amelala katika Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunasema karibuni. Tunasema ya kwamba tunapokuwa pamoja poleni, lakini tunajua mbariki mwema ambaye ni Yesu Kristo yupo pamoja nasi. Hata tuacha na atakuwa pamoja nasi kwa wakati huu. So nafasi hii nitamkaribisha Reverend Cherop ili aweze kutusomea neno ili tuweze kuendelea na ratiba ya siku ya leo. Karibu sisi. Basi familia ya mwendo zake wetu engineer ya mweno, marafiki wote ambaye mumeweza kuungana pamoja nasi siku ya leo, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mjambo. Bwana asifiwe. Yes, najua ni siku ngumu, ni siku ambaye kweli ni chungu sana kwa sababu mwenzetu ametuacha. Lakini ni fema tujue tunapolia pia hivyo tunatumaini ndani ya Kristo siku zote. Ni kweli tulimpenda na alitupenda, lakini ilifika wakati ambaye Mungu mwenyewe amesema imefika wakati wake. Ningependa tusome neno ambaye yatutia pia moyo katika kitabu cha Warumi. Warumi mlango wa 8 mstari wa 11 kutoka pia 35 na 38. Na ningeomba one of the students of School of Theology aweze kusomea kwa Kiswahili. Romans chapter 8, we will read verses 11 and then 35 and 38. Warumi mlango wa 8 mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihusisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Mstari wa 35 hadi 37. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida, au hada, au njaa, au uji, au hadhari, au ubanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo
ya kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na saidi kushinda kwa yeye aliyetupenda. Na hilo ndilo neno la Mungu. Ni kweli ya kwamba kifo ni adui, na ni adui ambaye ishashindwa. Lakini nyakati ambaye kifo ikiingia, inatupika kwa pigo kubwa sana, kwa sababu watu wetu ambao wametutangulia wamekuwa resourceful kwetu siku zote. Lakini ningependa kushukuru kwa ajili ya neno hili ambaye Paul aliandikia kanisa la Warumi. Akasema, if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he has raised Christ from the dead, will also give life to your mortal bodies because of his spirit who lives in you. Kusema ya kwamba ikiwa tuna Kristo, ikiwa sisi ni waumini ambaye tunaamini Kristo aliyeshinda kifo, na Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo yu ndani yetu, ni fema iweze kutufariji leo tujue ya kwamba tuna yule ambaye ameshinda kifo. Na anasema ya kwamba Roho yule yule aliyeamsha Kristo kwa kifo pia yuko ndani yenu. Na tunaamini ndani ya Abraham Chemweno aliyeishi akamtumikia Mungu, yeye atakufa, amelala, ametangulia, ako katika sasa presence ya Mwenyezi Mungu, na yeye ameenda mahali penye alijiandalia. Neno kubwa kwetu wewe na mimi ni kwamba umeandaa nafsi yako namna gani? Je, uko na roho hii ya Kristo ndani ya moyo wako, ambaye inatuashua ya kwamba tukiwa na Kristo na tuko na hii roho ya Kristo ndani yetu, then sisi tunajua atukufi, tunaenda nyumbani. Tunalala, tunaenda nyumbani. Na akauliza swali kubwa katika mstari wa 35 kwa Luka hii, akasema ya kwamba ni nini inaweza kututenga na Kristo? Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? As it is written, for your sake we face death all day long, we are considered as sheep to be slaughtered. No, in all things we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, nor height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Neno kubwa ni kwamba hakuna kitu tunasema nao ndugu wetu amelala. Je, tunaweza kusema Kristo atupendi? Tunaweza kusema kwa nini Mungu umefanya hivyo? Naye Paul akasema, kumbe hata kifo haitutenganishi na upendo wa Kristo. Familia ya Chemweno, Mungu anawapenda na bado anaendelea kuwapenda siku zote. Na tunashukuru Mungu kwa nafasi ambaye alitupa yeye akaishi miongoni mwetu, akatubariki, akona familia, akona watoto ambao waliweza kujifundisha mambo mengi kutoka baba yao. Neno kubwa tu ni kusema shikilia imani hiyo ambayo baba wenu alishikilia, kwa sababu njia ni hiyo hiyo kwa kila mwanadamu. Paul anasema these are mortal bodies. Hii miili zetu is subject to death anytime, anywhere. Lakini ni fema tujue tunatumaini ndani ya Kristo. So ndugu zangu, dada zangu, ningependa kusema tunapoendelea kumsindikisha ndugu wetu Engineer Chemweno, ni fema tulie, lakini tulie tukiwa na tumaini hili ya kwamba Kristo ametuokoa, Kristo ameshinda kifo. Amen. Ya kwamba Yesu ndio yule aliyeamka na akasema, yeyote ambaye ananiamini hata akikufa bado ako hai. Rejea katika yetu Kristo, kumbenda mako kwa kusome, amosaba Kristo ikisapata nyi, akisapsota kwa yetu Kristo. Mamime mchinyo yetu Kristo, kumwaya kutikula, amelala, ameenda nyumbani, ametangulia, yeye ataamka siku moja, Kristo akirudi mara ya pili. So ningependa kuwakaribisheni basi kwa ibada hii na kusema ni nafasi yetu ya kufarijiana, kufariji familia, tukijua Mungu wetu anasimama na anabaki kuwa Mungu siku zote. Amen. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe ni Mungu ambaye ni mfariji uliye mkuu. Unajua ya kwamba nyakati zote kuna nyakati ya furaha, nyakati ya huzuni. Lakini Mungu tunakushukuru kwa sababu unatushikilia siku zote. Na Mungu wetu tunakushukuru kwa ajili ya familia ya ndugu wetu Chemweno ambaye amelala, ya kwamba Kristo utawashikilia
nafasi hii pia tuweze kuona wewe siku zote ambaye unasimama, unainuka Mungu wetu katika miongoni mwetu. Umetufariji kwa ajili ya neno lako ya kwamba aliye na Kristo na aliye na Roho wako Mtakatifu basi tuko na ushindi ambaye tunashinda kifo. Na basi siku ya leo tunapoenda kuongea na tunapoenda pia Mungu wetu, tunapolia tunalia tukiwa na tumaini ya kwamba Kristo umetushindia. Na basi atulii kama watu ambao wana tumaini, tunalia kama watu ambao tuko na tumaini siku zote. Na basi tunakushukuru kwa maana umewaleta salama kutoka Eldoret. Tasama pia leo tunapoendelea kusikia kutoka wengi na neno lako linapoenda kuhubiriwa na wengi, Mungu wetu pia kwa ibada ya kesho tunaweka mkononi mwako. Tunakushukuru kwa kila jambo na tunasema utukuzwe, maana tuacha mbele zako tukiomba katika jina la Yesu aliye Bwana na tena mwokozi wetu. Na wote tuseme amen. Amen. Ningependa tuimbe wimbo moja kwa each wote, alafu tutapata nafasi ya kuweza kukaribisha mmoja wa jamii ambaye atatukaribisha na tutakuwa na nafasi ya kupatia watu wasifu pole. Tumeambiwa ya kwamba kesho itakuwa ya wengine pia, so leo wakati wetu. Wimbo 103 katika tenzi. Wimbo 103 sema kaa nami. Kaa nami usikute. Ngoja kidogo. Sema asante kwa wale ambao ni wageni. Mimi ni Reverend Cherop. Nashukuru Mungu pia kwa kila mmoja wetu. So nafasi hii hata nipatie member mmoja wa familia aweze kutusalimu, aweze kukaribisha pia, alafu tutaweza kuwa na nafasi ya kupatia wenzetu ambao wako tayari kusema pole. Nilitangulia kusema kesho ni siku ambayo wageni wengi watatoka sehemu mbalimbali ya nchi hii, kwa sababu yeye ambaye amelala ako na marafiki kutoka sehemu mbalimbali. Basi walisema ni fema nafasi yetu ni leo, sisi watu wa Kapsawar ni fema tuchue nafasi yetu ni leo. Basi karibu. Okay, Mr. Shemweno Senior ataweza kusema chapo. Karibu. Waombelezaji wote, kwanza wacha ni wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uhuru wa Yesu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Amen.
So karibuni. Najua ya kwamba ni ngumu kweli kuzungumza, lakini wangu niko na furaha nikisema ya kwamba sisi tumeona Mungu. Tumeona Mungu kwa Abraham dunia, jinsi vile alikuwa akiukua. Na kulingana na neno la Mungu ni kwamba Abraham alisema ya kwamba yeye akupi, alitupatia tumaini kubwa sana. Na akasema ya kwamba msitarajie ya kwamba mimi nimekufa. Anasema ya kwamba yeye anaishi. Bwana asifiwe sana. So ni furaha tuna celebrate. Maana Abraham alikuwa amejiandaa ya kutosha. Ninaamini watu wote wenye wako hapa, ama kuna yule akuombea Abraham labda akujua, lakini sisi wote tuliomba na mapenzi ya Mungu ilitendeka. Bwana asifiwe sana. So tunashukuru Mungu. Mambo mengi tu, Mungu anayajua. Abraham alijiandaa. So tuko kwa sherehe ya kusema pole. So karibuni sana kwa kusema pole kwa huyu mtumishi wa Mungu injinia Abraham Kemweno. Sisi hatuna shaka Abraham tayari sasa anakaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa kuwa unajua mtu yeyote ambaye anatumikia Mungu kwa nguvu zake, kwa vitu yake na kwa akili yake, tayari ako sawa. So kwa hivyo nimesema nilielezo ya kwamba nikaribishe nyinyi. So tumekaribisha nyinyi kwa niaba ya baba yetu ambaye iko hapa, mzee Ezekiel. Tumekaribisha nyinyi kwa niaba ya Madam Monica, Mrs. Engineer Abraham Kemweno, pamoja na watoto wake. Tumewakaribisha nyinyi wote pamoja na marafiki yake wote wenye wamefika hapa siku ya leo kutoka sehemu mbalimbali. So tunashukuru Mungu sana. We are so much thankful to God. We don't regret or we say anything, but we say thank you Lord, for you have good plans for us. You had good plans for Abraham. So everything that is happening is just a celebration. We know Abraham is already gone ahead of us, so we will follow him. So Mungu awabariki sana. Karibuni kwa ibada hii, hata kwa mazungumzo. Chochote tutasema, wacha iwe ni kwa utukufu wa Mungu. Let it be the glory to God. Mtu yeyote usitishike, this is a man ambaye alijiandaa. So Sunday, nataka kushukuru sana kanisa la Kapswat. Abraham alikuwa na ng'ombe yake mzuri. Last year. Ndume kiasi mzuri. Akasema ya kwamba hii ndume atapeana kanisani hapa. So si unaona mtu kumbe alikuwa anajiandaa. So simkaribuni sana kwa sherehe ya Abraham. So hebu mgeukie mwenzako, mweleze karibu. Salamiana kabisa, salamia mtu yeyote. Kuwa na furaha, usiwe na usuni yeyote. We celebrate this person kabisa, tusherekee. Na tuwachie Mungu. Yale Mungu alitenda, ilitendeka. Na hiyo ilikuwa ni ya Mungu. Maana mtu yeyote ambaye amesaliwa ni lazima abide pale, kwa sababu ikifika saa na wakati kulingana na neno la Mungu. So God bless you so much and welcome. Feel free. Tunasema hapa ni nyumbani sahihi. So tusungumze kwa maneno ambayo inaleta baraja, maneno ya ushindi, na Mungu awabariki sana. Asante sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hiyo. Kwa wakati huu nitapatia mzee Luka Suter kwa niaba ya hapa Kapsoar Local Church. Karibu mzee. Familia ya Kemweno, waombolezaji wote, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari yenu? Mungu ni mwema kila wakati. Kwa niaba ya kanisa, pole kwa jamii pendwa,
Asante sana, nafasi hii itapatia Reverend Oliengo kwa niaba ya DCC yetu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nichukue fursa hii niseme jamii ya Afya Mwena, Abisikil Togol, Igabare, Madam Monica Ngolakuk Togol, Maja Job, Yama Ngelion Yoguro Mucho. Pole, sebab punya ina accept kalau ne kiti gula, jadi ni mutya. Tumia kuja kama kanisa, namungu sama pole, na Bwana awapatie nguvu. Bwana awapatie neema yote, makubwa na madogo yote yangukie kwa jamii ya Abraham. Na hiyo ndio ombi letu kama kanisa, na tutasimama na nyinyi kwa mwombi, kwa prayer. Let me say kwa prayer, kwa Bwana awapatie nguvu, na itakuwa baraka. Itakuwa baraka. May I wachungaji ambao wanatoka sehemu mbalimbali, hii ni Kapsa Ward DCC, na kesho tutakuwa kwa Ibarak DCC, wachungaji ambao mko pale hii. Your presence is very important. Ebu kuje niseme pole, vile tumeseme hii. Na kama wachungaji hao, madhehebu yote, niseme na mekani, wachungaji kutoka madhehebu yote, kio wakeni, wapi, if you are a servant of God, may I ask you to say sorry, nasema neno ya baraka, ya baraka. Kabla hao wachungaji wakiuja, waje niwaulize jambo moja. Waje niulize jambo moja kwa umati huu. Who can understand the word death? We are here now. All wasomi wote. Who can understand the word death? Nimepitia mabiblia yote. None. Hata wale ambao wako wamekuwa kaburini, Ayubu nasema kwamba nani naelewa hii katika Ayubu. Paka wale wako kaburini wanasema tunasikia hii kitu naitwa kipo kama Roma. Kile same atuelewe. Na wale ambao kwa pale hii wakajibu, sikia hiyo swali tu, akajibu ni Mungu peke yake. Is only. Can we question God really? That's the last accept today. It is you, God. Ni wewe mwa? Mungu peke yake. Na maanisha kusema alabu wenzangu wanasema. Genesis chapter 2 verses. Verses 18 hapu kuendelea. Verse 7, sorry. Nasema, sisi ni God has created us kwa udongo. Sasa mimi nikisimama kama kasisi, kama mchungaji. Mimi ni udongo. Hebu sema ni udongo. Hebu sema, jiavia tu mimi ni udongo. Maisha naenda kwa mwenyewe. Amen. Inasema kwa hapo hivyo. Mimi ni? Na maisha inaenda kwa wapi? Maisha ya ndugu wetu ameenda kwa mwenyewe. Na tunapambana na mambo ya udongo ndio tunayafanya hivyo. Mungu awabariki na awapatie neema yake yote. Tuko pamoja jamii kwa maombi. Bwana asababishe mazuri katika jamii hiyo. Naitwa Rivare Nobadia Olemo. Wacha nianzie. Okay, asante sana mchungaji.
Reverend Luca Darus, Chaplain Moy Kapsawar Girls. Personally, simjui kemweno na kwa familia nasema poleni sana, madam. It's today that I have known you, ni wewe. Asante na Mungu awabariki. So ningependa tu niseme ya kwamba kwa niaba ya familia yangu na shule yetu ya upili ya Kapsawar Girls, nasema poleni, poleni sana kwa mambo haya ambayo yametokea. Nasema pole, pole sana mutio. Wacha Mungu awabariki. Na Yesu asifiwe. Tadiruhusu tuimbe nyimbo moja na wachungaji ambaye ni mpaka baadaye. So Bwana asifiwe. Kwa wageni, mimi naitwa mchungaji Reverend Joseph Kipto. Mimi ni pastor wa AIC Tukundur na pia mimi ni CD coordinator wa Marakwet Region. Nimekuja hapa kulete rambirambi ya jamii yangu na pia ya kanisa letu, hasa timu ya wamama ya ushirika ambaye Madam Monica ni mmoja wetu. Nimekuwa na director huko Eldoret pamoja na wachungaji wengine wamesema nilete rambirambi. Mnapokea? Yangu tu ni saidi kushukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yetu ambaye ametangulia. Neno kubwa ni kwamba amemwamini Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Sisi tusiangalie Bwana Yesu. Challenge ni sisi sasa tupeane maisha yetu kwa Yesu, tuendelee kukimbilia Mungu. Na nataka niambie madam na watoto na jamii ya kwamba mfarijike na Mungu, atawezi kubarikiwe sana. Ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Mjambo. Tunasidi kusema pole kama kanisa, kama wachungaji. Majina yangu naitwa Pastor David Kilimo, na nashukuru sana Mungu kwa sababu ya kupea nguvu jamii mpaka wakati huu. So tusidi kuomba na Bwana ataenda kutuwapea nguvu na kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mchungaji Irene. Mimi ni mchungaji wa Kapsawar Boys na AIC Rorok. Kwa niaba ya church yetu ya Rorok pamoja na shule na hata jamii yangu, mimi ni Mrs. Reverend Chelanga. Nasema Mungu awabariki madam pamoja na jamii yote. Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye Psalm 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana akiwa mchungaji wako madam na jamii, hautapungukiwa na chochote. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Ya kwa majina, mimi ni Chaplain Charles Kisang, ninafanya hapa hospitali. Na kwa sababu tumekuja tu kuweza kuomboleza na familia, nataka ambia madam na watoto, jamii ya ndugu wetu Abraham na familia mzima. Mungu wetu ni yule jana, leo na hata milele. Na ameweza kutendea familia nyingi zulio nzuri. Na hata nyinyi, yeye yupa moja nanyi. Kwa sababu upendo wake hauwezi kubadilika. Ni ile tu tumeweza kuachwa na mpendwa huyu, lakini ile inatupatia moyo ni kwamba alimjua Yesu kuwa mwokozi. Pia sisi wote tumekuja hapa kushuhudia na kusema hakika huyu alikuwa ndugu mpendwa. Na hata hivyo, wacha Mungu ainuliwe, hata wakati kama huu tutaendelea kuwaombea. Na nataka ambia madam kwamba mama amesema pole. Unajua kwamba Mungu ya ushirika pamoja ya wake wa Kristo, na angefika hapa lakini ameenda kuweza kuenda theater kwa ajili ya mkuu ambaye hakusikia vyema, alichomwa na masiwa. Lakini hata leo ameniambia hapa kwamba niweze nikuje niambie nyinyi pole. Kwa hivyo Bwana awabariki sana tunapoendelea wakati huu wa uzito, lakini tukiwa na Yesu hakuna kitu itatudhuru. Mungu wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Monica na watoto na mzee Ezekiel na mama na kapcha mwena wote, mimi ni Pastor Edwin Suter Arab Zebulon. Napenda kulete rambirambi zetu kwenu na kusema poleni. Momo vi, momo vi. Kweli sisi ambayo tumekaa hapa Kapsawa kama vile mzee mwena amesema, hata si wale ambao hawakuona Abraham
tuliona ng'ombe. Na mpaka saa hii ng'ombe iko kwa macho yetu. Ng'ombe ndume kabisa ambaye David Smith alisema ameona mbeku hapa. Na tumefurahi kwa sababu ya hiyo. Na, na neno la Mungu inasema ya kwamba matendo yetu itatufuata. Hata tutambulia. Mimba tawunyon kutoka Abraham agila sante kwa kasi ambaye mulifanya na ulifanya. Sikia maneno ya Yesu Kristo kidogo tu nikisoma Mathayo. Habari ya Martha na habari ya Mary. Aliposikia ya kwamba ndugu yake Lazaro amekufa, wakalilia Yesu. Emiti pitama umutile Jesu, Luka tamanagenge pitama umutile Jesu. Ako tukokako me, kota kosabe. Ako tukokako me, kota kosabe. Vile ndugu wetu Jemwena alisema ya kwamba hata kufa, ni kweli kwa sababu neno la Mungu ako ndani yake, kusema ya kwamba ako tukokako me, kota kosabe. Tukukura kuhuva, kutoroka kuhuva, kundo yuok, na muishi pamoja na yeye, na Mungu wabariki. Asante sana. Nafasi hii nitapatia director wetu wa hospitali kuja aseme pole hapa ya hospitali. Karibu. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Asante. Nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, na kwa niaba ya hospitali yetu ya Kapsawar pamoja na nursing school kutoa pole zetu kwa jamii ya ndugu wetu mzee Abraham ambaye amekuwa mzee katika kanisa letu la Kapsawar. Pole sana mwalimu Monica pamoja na jamii kwa ujumla kwa ajili ya kupoteza baba wenu. Ombi letu tu ni kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye is the chief comforter, akaweze kuwapea amani, akaweze kuwapea kutulia hata na wakati huu, na zaidi ya yote aweze kuwatetea. Tunajua ni wakati mgumu, lakini Yesu akiwa mhusika mkuu katika shughuli hii, tunajua kwamba tutaweza kumlaza ndugu yetu vizuri, na pia tutazidi kuishi katika amani. Kwa ajili ya sisi wote, tujue tu kwamba tu wasafiri katika ulimwengu huu. Na Biblia inasema kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu aandae nafsi yake. Kwa hivyo hata tunapoomboleza pia tuchukue wakati huu kujiuliza hali ya nafsi yetu iko namna gani, ili kifo ikija siku moja tuwe watu wenye matumaini kwa ulimwengu itakayokuja. Kwa hayo machache, Mungu awabariki na kazidi kuwatia nguvu. Asante. Asante sana. Ningependa kupatia kutoka Kapsawar Boys principal na ya alikuwa hapa kwa niaba ya Kapsawar Boys. Madam Monica na jamii yake haba sikia dogol wa ubelesachi tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Kapsawar Boys ambao wako hapa wachache, maybe ningewaomba wasimame mahali walipo, walimu na wafanyikazi wote wa Kapsawar Boys ambao wame mahali ambapo mko wave kwa hii umati. Tunasema pole. Kwa hivyo tumekuja pia na chairman wetu, POM chairman, hivi ukaribu karibu pia useme pole. Karibu chairman. Waombolezaji wote, jamii ya Babesekil,
Na madam wetu Monica na familia tunataka kusema kwa niaba ya board ya Kapsar Boys. Sisi tumekuja kusema pole. Jambo hili tuliweza kujua na tulimuona ndugu yetu Abraham akiwa hospitali tukamtembelea. Na ile kitu ambayo ilitupatia nguvu sana ni kwamba ile faith ndugu yetu Abraham alikuwa nayo ni ya kipekee. So mamara ambaje huyu ndugu ni ndugu wa imani kubwa. Mtu wako hospitali na ana encourage yule mtu mwenye anaenda wapi kumuona yeye. Unajua wewe sisi tulikuwa tunaenda tukitania tunaenda ku encourage yeye. Yeye pia alikuwa anatu encourage ya kwamba tumaini langu liko kwa Yesu. Na sitishiki kwa yote ambayo itatendeka na ikatupa nguvu. Kwa hivyo kwa hiyo peke yake imetupa nguvu ya kwamba tusimame pamoja na tujue huyu nduku alitutia nguvu sana. Na yule mwenye ako hapa siku ya leo jiulize, mtu akikuja hospitali kukuona, wewe unaweza kuwa encouragement ama a discouragement? Huyu nduku alikuwa encouragement kubwa sana. Na kwa hivyo tusimame tukijua ya kwamba huyu ni a hero in the faith. Is a hero. Kumu ya today standing before is a hero of faith. Na kwamba kumbe ni mzuri kutumainia Mungu kwa maisha yako yote. Hata ukiwa na mwili yako inaenda ikienda, ukue na tumaini yenye inaweza tia wale wenye wanaishi ya kwamba kuna penye tunaenda. Kwa hivyo mimi sina mengi, nataka kusema poleni sana. Tujue kwamba tumekuja vile wa familia wamesema, tumekuja ku celebrate a hero in the faith in Christ. God bless you. Asante sana. Sijui kama kuna mtu kutoka Orok kwa sababu najua mtoto wa hii familia anasomea huko. Sijui kama kuna mtu wa Orok. Na kama kuna nitapatia Reverend Jerop ili aweze kusema kwa niaba ya theology. Basi asante madam ambaye ni mke wa engineer Chemwena Kalet, ni board member wetu wa chuo cha Biblia yetu ya Kapsoa. Na sisi kwa niaba ya wanafunzi pamoja na wafanyakazi na members of board ningependa kusema poleni sana. Najua kwamba kuna wanafunzi wachache wako katikati yetu na sisi kama kuna any other member of the board also there. Lakini wacha ni waite wasimame waweze pia kuwave tu kusema pole zao. Please students wa School of Theology na wafanyakazi kama kunao mnaweza kusimama. Niko na yeye juu, najua kumbe tayari mmesimama sasa. Okay, sasa kwa niaba yao yote nikapenda kusema poleni sana. Mungu aendelee kuwafariji na kuwashindia. Nafasi hii najua kuna wawakilishi kuna mwenye anatoka nyumbani sehemu ya Kapumo huko, sijui kama kuna moja anayewakilisha huko nyumbani. Sasa waombelezaji tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana Yesu asifiwe. Basi tena mimi na maneno mengi bado tunasema pole kwa ndugu yangu ni Abraham Chemweno. Kwa niaba ya watu wa Kapchamia Kapomo tunasema pole. Tunawakaribisha kule Kapomo kesho tumsindikishe ndugu yetu Abraham. Tuwaje mimi na maneno mengi. Mungu awabariki. Asante. Asante. Ningependa pia kupatia mwakilishi kutoka Eldoret. Ni kama kuna moja wa Eldoret ambaye anawakilisha kikundi cha Eldoret.
Na wakati huo naambiwa kuna mgeni kutoka Narok ili aweze kujitayarisha. Asante sana. Makanisa ambayo inaongoza misa hii, familia ya Abraham Chemweno, mzee, mama, ndugu zake, jamii yote ya Kapomo, na waombolezaji wote. Ningependa kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza nataka nitaje jina langu. Naitwa Michael Yator. Mimi ni kijana wa huko Matira, huko Kobuso huko. Mimi ni kama nilikuwa ndugu mdogo wa Abraham, kwa sababu sisi tulikuwa pamoja tukiwa huko Matira. Mimi natoka Kamok, Abraham ni wa Kabomo, na vijiji zinashikana. So tulikuwa pamoja. Hapa sijasema moja mbili, nataka ile timu ya Eldoret. Timu ya Eldoret wale tulikuwa tunaketi tukiombeleza ndugu yetu, na tukibanga mbango ya mambo ya mashishi, tafadhali nawaomba ni usimame. Timu ya Eldoret. Asante sana. Timu ya Eldoret. Leo wamekuwa wachache wamefika, lakini kesho watakuwa wengi. Ningependa kuomba programa huyu ndugu yangu akuje tu dakika moja, aseme tu pole yeye mwenyewe. Dakika moja tu hata sema speak. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Basi ningependa kuchukua fursa hii ili niweze kutoa pole zangu kwa jamii ya Abraham. Kwa kusema kweli, Abraham ni umri wangu chamje kuregai kurudeni. Na kwa machina mi naitwa Michael Ruto. Ile ndugu yangu amesema sisi wa Kamo, lakini nikina reja Transoia. So tumekuja hapa siku ya leo ili tusiweze kuzitumisha vitu wetu. Na kabla niseme neno mbili, tumekuja na mama kutoka Cherangai, mama Anna Cheboi. Kuja mbele. So anapokuja mama Rono, sisi tunasema pole sana. Mzee Ezekia, Mungu kumoi. Ane, mwane siki Mungu kumoi togon. Mwawila kumoi sana. Kwa hivyo, wache ni wachia mama aseme mbili, alafu tuwa atoe sana saka ya sana mirami, alafu kuendele kito. Tumtibi Yesu Kristo, daima na mlele, mwai mutyo, mutyo gafi ya mwena, mutyo sana, mutyo. Lela kwenye onyo kia ngalala ngale kitu, mutyo, mwai mjo vei, mwe tisongo kwa baje, mwe tisongo kwa baje, mwe tisongo. Pole, gafi ya mwena, pole. Kwa, ay sulu. Uma tuwi to lan ke londoi ang gua ye mung ko kasih nya londoi ko beti jora ne ko moy ko jamwe na nye we mse ak la ko kwa tokol i wona ne ti bi ma yim diga sai ti amgi wona bi ele je ko nye ne wol da ne wo ji ak ma tin mom gel sa u ime sai moy me ko ko im ya lo moy de ni eh moy Men goyi mgro ware bonye logoki ro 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 ro
Kwa siku ya leo inaongea with a lot of heavy heart. Na ndugu yetu Abraham, we have very strong fond memories. Alikuwa straightforward person, forthright kwa kazi yake yote, na vile alijimudu akakaa sana mpaka akaweza kuan taji ya kukua engineer. Kweli tulikuwa na yeye, tulisoma na yeye mpaka kule Stambani Primary School sile miaka ya 70 na kitu kule, na ni mtu alikuwa na vision kubwa sana mpaka Mungu amemwezesha kufikisha mahali amefika. Na kusema kweli, alijitolea kufanya kazi ya Mungu na kanisa kwa jumla. Sorry, Mungu amesahau kusema jina lake, wacha nimpatie jina. Tafadhali, nyama kaide. Kwa majina, naitwa Anti-Met Counselor Special. Aya, kutoka jarang aja wer wong ketan. Na kwangu ni matira. Namo wet ni sambung papa so kuat kita buat jam mana bare itu ni kita sama. Asante sana. Basi kwa hiyo kazi Abraham amefanya tunashukuru na yote tuna celebrate this life. Leo tumekuja sio kulia bali kucelebrate yeye. Tumsherekee kwa ile miaka yote na ile kazi yake yote ameweza kuyatimiza. Kwa hivyo haitinyo tumtegemee Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuwa na rehema ili tupitie wakati mgumu. Kwa sasa asante sana. Asante sana Michael. Mimi na jamii yangu tunasema pole. Moyo mmoja mkabisa kien, moyo mmoja mkab Abraham. Age moyo wat kile kaya. Tukubali. Abraham amelala, amefanya kazi yake dunia hii. Mungu amesema imetosha, akumsike. Mimi nataka kusema hivi, Mungu ako na mpango mzuri kwa jamii ya Abraham, ako na mpango mzuri kwa jamii ya Ezekiel na jamii ya Kabomo, ako na mpango mzuri. Mimi nafikiri niko na ushuhuda kwamba Mungu anajua
Hata sisi tunaweza kulia kwamba kuna watoto wadogo, lakini Mungu anajua vile watasoma. Yake wote waliwacha shule, wale wanatoka area hiyo wanajua. Unakumbuka wale walianzisha Sangururu Secondary School? Kure Sangururu horo. Kito mage kure sama. Kure Sangururu Day Secondary School. Wana wanzilishi moja ni apra. Aku kurupti nini tukol geba Sangururu Secondary School waliwacha shule. Abraham peke yake ndio hakuacha shule. Abraham akangangana, hata mimi sikumbuki kwa sababu hiyo shule ilikufa. Mimi sio kama Abraham alimalizia hiyo shule. Hakumalizia. Aka wakati ilikufa, he went to another school, akamaliza form 4, akaajiriwa kazi na serikali. Ukiwa huko he met himself from a constable to an aircraft engineer. Mwangalie historia ya Afra. Wakati wengine wanapata nafasi hawatumii. Lakini tunamshukuru Mungu. That's why we celebrate him. Kwamba Mungu alimuongoza. Si wote wanaweza kutoka pale mahali Abraham alikuwa mpaka mahali alikuwa amefika. Tunashukuru Mungu sana. So we want to say we are celebrating Abraham. Even as a community, he is an example for all of us to emulate. Ni kielelezo ambayo sisi wote tunatakiwa kufuata. Yeah? That you can be at any level, but you can reach any level that you wish, and with God, everything is possible. So we want to celebrate our brother Abraham, na tumakubali kwamba amepumzika. Amefanya yake ya dunia hii, amemaliza, Mungu amesema apumzike. So, hivyo tu tunataka kusema, na tunaendelea kusema, kwa sababu ni ngumu na ni chungu, tunaendelea kusema pole. Pole sana, marafiki wote, ninajua hako na marafiki wengi sana. Na wako hapa, nafikiri hata leo, tutawapatia pana John, marafiki wapate nafasi kidogo waseme pole. Kwa sababu mimi najua kesho, nafasi itakuwa kidogo. So that wachache kesho, wengine waseme pole leo. So mimi sina maneno mingi, nasema pole. He was my friend, he was my senior, and he's a man I looked upon. Kwa ile line yake alifuata mpaka mahali alifika. Amekuwa kielelezo kikubwa sana kwangu. So nasema pole na Mungu atubariki sisi wote. Asante. Asante sana. Yo, mgeni kutoka Narok, sijui wako wapi. Niambiwa kuna mgeni kutoka Narok. Na Yesu asifiwe. Majina naitwa Alan Ingati. Ninatoka Narok. Sijapata muda ama wakati wa kupatana na engineer, lakini yale nimesikia maneno ya maana sana kumhusu. Mimi nimeweza kujuana na Madam Monica. Nilikuwa mwanafunzi wake wa shule ya Capswell Boys. For only 1 year. That is 2006. Niweza kukaa hapa kwa ni ya mwana peke yake na nikapata mwalimu wa maana sana, kwa maana nikaamua kufika hapa leo kueleza pamoja naye. Kwa kweli poteza naweza sema the head of the family sio rahisi, lakini niomba watoto wa engineer pamoja na mama nguvu, kwa sababu yote yale yameendeka na sababu najua kwamba hamko peke yenu. Ukiona hao watu wote wameweza kufika hapa, najua kwamba wamefika na upendo na kwamba ujisi kuwa mko na watu wenye watawashikilia kwa njia. Kwa mama nilisema kwamba ni jema kabisa nifike hapa kwa ajili ya yale uliweza kushikilia kani ule nikuwa mwanafunzi. I was only 13 years old then, but nilikip contact yake sababu ya ile foundation iliweza kuweka kwangu. Kwa leo mimi ni wakili na tena mimi ndio county attorney Narok.
kama mkuu wa sheria kaunia Naro. Na nashukuru Mungu sababu kama sikuparana na hiyo foundation ningeweza kufika mahali niko kwa sasa. Hiyo inaeleza kwamba ningeweza kufanya yale mambo mazuri kwa dunia hii. Niko vile ama kuna wakati kuna yale mambo mazuri. Kwa hivyo hata engineer tunajua kwamba yale aliweza kufanya ama kutenda kwa dunia hii itafuata familia. Yale mazuri yote yenye tumesikia tunajua kwamba familia yake itasimama. Tunaomba Mungu kwamba aisimamishe, akuwe strong, maintain the pace, na Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante sana. Ningependa kupatia nafasi mwakilishi kutoka Nairobi. Si kama kuna mwakilishi kutoka Nairobi na kikundi wenye walikuwa Nairobi. Karibu. Familia ya Abraham Chamano, mzee Ezekiel, na wadugu zote wa Abraham Chamano, na waombolezaji nawasalamia katika jina la Yesu. Mimi naitwa Elijah Kandiri. Abraham Chamano alikuwa chairman wetu wa Barak. Barak ni kuanzia kuguswa mpaka Hoseni. Tunasema pole sana kwa yale ambayo yalitendeka, na mimi niko under strict instructions kama vice chair wa Koibara kwamba kesho tutapewa nafasi ya kusema. Kwa hivyo nikapenda pia kudonate hii wakati kwa mtu mwingine. Poleni sana. Asante sana. Nataka kupatia na nafasi hii kwa chief wetu wa area. Tanipatie chief ili aweze kusema. Tumsifu Yesu Kristo. Nimekuja hapa kusema pole. Mimi binafsi kama rafiki ya Abraham nasema pole. Nasema pole kwangu na marafiki. Tuliweza kukaa na Abraham Nairobi kwa muda hata hapa nyumbani. Abraham alikuwa mtu mkarimu sana. Nafikiri hata kabisa watu sima wanamfahamu Abraham, kwa maana kama mtu akiwa na mchango hapa Abraham, hata kama akiwa mbali kone yake inapiga. Tulikuwa na mchango kanisa TLS ya instruments and he was able to send me some money. Na hata tukiwa na mchango kidogo dogo Abraham ni mtu mkarimu. Nataka tu niambie madam pole, chipe nguvu vile watu wamesema, na watoto wako Mungu anawajua na kitrono wote tutaendelea vyema. Pia yeah. Nataka I want to recognize kama iko viongozi, naona wana DCC ameongea hapa baya, kama tungekuwa the protocol singesema ilikuwa na yeye kwa Abraham hiyo DC na ameongea hapa. So nataka wengine kama mko tafadhali viongozi yeyote, yeah. So emi kiruo gina kata kula ama kiongozi hata MCA hatuwezi kujuana hapa, lakini kama uko nafasi ni sasa, na kama yuko on behalf of the entire Kapsuwat location, kwa maana wako hapa na wengine hawako hawatapata nafasi, kwa niaba yao mi nasema pole madam. Pole kwa niaba yao, wengine watakuja nyumbani kesho wakipata nafasi watasema pole. So sasa wakati nataka nialike marafiki ya Abraham wote ambao wametoka sehemu ya Nairobi na hata nyumbani,
naaripiwa hivyo. So naomba waache mbele ili waseme pole. Marafiki ya Abraham, tafadhali njooni mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Injinia Yato. Mimi nimefanya kazi na Abraham Yemweno zaidi ya 34 years. Safari ya kwanza. Ndio nimepatia kuki. Mimi Abraham tulijuana 1988. Tulikuwa tuandikwe kazi, lakini taiga ya mwisho wako andikwa, kaandikwa. Hiyo mwaka ingine, akaandikwa. So nikiwa Kenya Mposes Technical College, tukaambiwa wanafunzi wapya wamekuja, kenda kupatana nao, kakutana na Abraham. So, Abraham is a man who cannot take a chance in life. Nimefanya kazi na yeye. Nikaenda Wilson mbele yake. Tukakuja nikaambia Abraham, what is the way forward? Akaniambia wewe useme. Nikamwambia Abraham, can you start for license? Akaniambia first let me get class. I met Abraham here. Huyu is a fighter. Hakuna kitu utaambia Abraham kuanze na aseme wezi. Tulijaribu hata yeye na yeye mpio kidogo. Kaenda kabisa. Hakuna kitu atiyafanya, lakini yote tunashukuru Mungu. Alipoingia Chatling, tuliamuka na yeye usiku moja. Tukaenda kupatana na wazee wengine town. Mwenye Chatling akapigiwa simu, akasema nampea yeye kazi. That's how he came from Airfus. From there on, ya Abraham ministry. Yeye hakuna mahali ataingia ambiwe hakuna kazi. He's a worker. That is why ukiona watu ya Wilson na vile mtaona kesho, you will have the feeling Abraham ametoka mbali na watu. Na yeye, hata nyinyi watu wakafuara mkisema, yeye ni mtu ya watu, especially ile workplace yeye amefanya. Ukiona wanafunzi yote wamefanya kazi na yeye, he makes a changes in people's life. And we are still proud of him. I talked to one of his sons. Siku moja, nilimwambia yeye, kijana yangu wako St. Joseph, lakini wanafunzi ni 600. Akaniambia, nimeongea na huyu kijana. Yeye ni Marakwet, hawezi kuwa na mtu. Aweza fika 400. You should be a Marakwet. Lazima akuwe 200. And this young man made it. So I was telling him, jaribu peleka huyu kijana St. Patrick's. Akaniambia bana, waje nikuambia faida. Hii ni Marakwet. Kama atakuwa 200, mimi silipi fees. So this guy made it and we are proud of him. The other thing ni kwamba, siku moja tulikaa na yeye jini. Akaniambia tutrini vijana wafanye kazi ya ndege. Ambia hii kazi inateke tukipu kidogo. Akasema basi, train hawa, wakuche waendeshe ndege. So young man, sisi tumekuwa overall miaka mingi. We are praying, when you come in, I'm a captain, hapa. Huyu ni rubani yetu, na tumetoka mbali na yeye pia. So, atakuwa na kitu ya kusema. He's a close friend of Yemweno. Na tumetoka mbali na yeye. Nawashukuru sana. Thank you for the effort. Kila mtu ile kazi umefanya kumeka wa brother be here. Nawashukuru. Na muendelee na muna hiyo hiyo. Thank you very much. Jambo, mbote saji wote. Siku ya leo.
natoa pole zangu kwa jamii ya rafiki yetu Abraham Injinia. Nilimjua mwaka wa 2007-2006, wakati huo nilikuwa University of Nairobi. Yeye alikuwa nilijulishwa na Duncan Mayo kwa rafiki yangu na tukajuana na yeye. Yeye alitia bidii sana, alituencourage kwa masomo yetu. Alikuwa anakuja kututembelea na anatutia hiyo changamoto kuwa tufanye bidii. So ni ukweli penye amesema anajali maisha ya watu wengine. Yeye angetoka forces kuja kututembelea, anatuadvise, anatuinvite pia tuende huko kwake kuona penye anaendelea. Na hiyo ikatutia changamoto na leo nikasema lazima nikuje ni witness kama yeye alitusaidia. So yeye alitusaidia sana na tunashukuru sana, hata watoto wake na wajua tumekaa nao tumetembeleana. Alikuwa mtu mzuri sana. Mungu atawajalia kama jamii kwa sababu yeye ame set example. Mungu atawareward na nawaombea sana ili muweze kupata hiyo reward yenye yeye alifanya bidii na pia iwa benefit mpaka nyinyi kama watoto. So mbarikiwe sana na nashukuru Mungu kwa sababu nilimu. Na naomba Mungu atusaidie sisi wote ili we emulate what he did to people. He has touched a lot of families, he has touched many people in many ways. Kwanza kwa kikazi. So, kwa mambo ya kanisa, halini encourage sana. Wakati hata tulikuwa na changa prayer center huko nyumbani. I learned a lot. He had a lot of zeal to serve God. So, I'm sorry nitachukua wakati kwa sababu I am trying just to explain his history. Ili tuweze to relate what he did. Ni ile kidogo najua. Ilifika wakati, every time tukikaa na yeye, wakati alianza kugonjeka, alikuwa ananiambia tumbo inamuuma. Alafu anasema nasikia kitu. So ilikuwa hivyo, ananiambia bro, niko na shida hapa. So wakati walituma test, when it came, it wasn't real for us. Wakati tulikuwa na kana, tukaingia kwa gari, tukaomba, tukauliza Mungu, kwa nini? Is it true? We really challenged God because for me, I believe Chemweno had not finished what he had started. Hakuwa amemaliza prayer center, hakuwa amemaliza vitu mingi ameanza. Pilot ameanza training. So we really challenged God on many things. And then progressively when we were talking, I kept on asking God, why? Why? So ikafika mahali, wezi uliza Mungu, because everyone, Mungu amepangia sikia. So before he came to Nairobi, akaniambia, bro, nataka niende nyumbani. Nikaambia, zungojie siku tatu, nibuki a flight alafu wenda. Akasema hapana. Nikaenda na pilot. I don't know if it was pilot or one of them. Akasema siwezi ngojea. So I felt in my heart, huu mtu hakuwa anataka tena. And I was feeling huu mtu ameenda, yani anajiendea, hakuwa anataka mambo ya Nairobi tena. I started getting sad. Nikakuwa affected. So I kept on asking God, but Mungu anaelewa. Madam, just be encouraged. Mungu wako na sisi. Mungu atakuwa na wewe, atakuwa na watoto, atakuwa na kila mtu ambaye Chemweno alikuwa anategemea. Kanisa ambayo walikuwa anamtegemea, even the boys will take over from where Chemweno left. For the pilot, kaa karibu na nitakuonyesha. That's what I promise. So, sita kwa muda mrefu. Nasema pole sana, tutakuwa pamoja mpaka tusikite ndugu yetu. For now, nataka niwaachie ndugu yangu aongee. Asante. Asante Andrew. Familia, madam na watoto pamoja na jamii.
kanisa, watu wetu wa Kapsuar Ward. Bwana Yesu asifiwe. Katakwa sasa kwa tole tume kwa gei. Tunasema pole madam, pole na jamii yote kwa ujumla. Mimi naitwa Steven Duot. Mimi pia nilijua Chemweno. Nilikuwa najua pasta na najua yule ndugu yake. Nilikuwa najua Chemweno lakini nilipoenda Nairobi nikaintroduciwa Chemweno pamba amina Captain akaniambia huyu anaitwa Chemweno. Ya nilisaidia kwa sababu nilikuwa nimejua jina Chemweno lakini sikuwa najua ni nani exactly. Na tukaongea na Chemweno na kijana wangu ambaye alikuwa anasoma Kabarak University Telecommunication. Alipomaliza nikauliza Captain kama anaweza ongea na Chemweno, kijana aende afanye attachment kule. Na Caleb alienda akafanya attachment kule, hata Caleb amesema poleni sana. So mimi sina neno, ni uzito tu kusema kwamba ndugu wetu aweze kupumzika. Sisi ambaye tunajua Kristo kwamba hapo yalalaye kwa Kristo ni mzuri sana kule mbinguni, kwa sababu sio wakati wake wa kulala, lakini kama amelala ndani ya Kristo tunakubali. Otherwise sina mambo mengi. Mungu awabariki sana. Asanteni familia, tukae ndani ya Kristo. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, na Mungu anajua kila jambo. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Nathan Lego. Kutoka Square. Kutoka Square. Ule bore. Huyu rafiki yangu amelala hapa. Tulijuana like 15 years ago. Yeye transit from military to commercial. By that time ilikuwa kampuni inaitwa Jetwing Express. As a security supervisor, nilikutana naye because ukiingia kwa ofisi lazima upitie kwa mlango, sio? Mtu ya kwanza kukutana naye? Yes, sasa hiyo ndio ilikuwa mimi. Yes, nikauliza yeye wewe unatoka wapi? Andikisha jina hapo kwanza. Ndio sasa wakati niliona Abraham Chemweno. Sasa ndio sasa tukaongea kiliono. Ni moja ni. No, sawa, language ka change. Now, from there, akaniambia nataka kutrop CV hapa juu, JKIA, mali naitua Kako Terminal. And it's a very big story. Tukatoka mbali. I think that time, the military was, Air Force was almost closed. Because wanajeshi wengi walitoka wakikuja sasa commercial. And I think hapo ndio bonding ilianzia ama almost bonding ilianzia hapo. But now urafiki yetu iliendelea, ikawa sasa Jetling ikakuja ika collapse. We went separate ways. I went to another company called Airflow, then went to Skyward, and then baadaye tukakutana Renegade again. Now as a security manager na yeye akiwa engineering line manager. Urafiki yetu kaendelea hapo sasa. Ambaye sasa I can say it was beautiful at the same time painful. Because now nakaa ni kama yatima. I lost a brother, friend, co-worker. And tulikuwa tumeanza a team. Yes. Yaani kongesire in boy teams. Kongesire ujua in bed. Nikerge ujua in bed. Ya wirangenge nanyo. Ipia la jichango kutia. Ngo puji kambu di in biga putih. Lagi lena jagnewe. Pongo imoni. Yes. Ko kikitiam, yaani we try to level best. Aku gigi seranyo, bocil jono kosoma ni, jawab kasih. Ungguna engineering kosirenya, tunggu di nato kolej jawab terkasih. Aje kita program checks, rajin tunggu curi.
kemarin no, omnya apa detik, omnya detik apa? Pas, bukan dia betul. Nyanda puri, mungkin juga loi. Mana ni? Jadi aja cuma kerukus, kau information, kau teori paper aja. Jadi kalau aku sokong nampi, so aku mungkin dia aja. Amun dia kena tanya kalau suppose komander side, so aku nampi langsung. Wah kau dia, wah komander nak tak? Aku orang ini orang kosong itu, bukan lagi nak duluan ni. Security napa ini? Kita lagi tu ko, kujon tu, so. Ko dia tergas ini tak? Ko kebeli dia cai, dia boleh kena aja. Ani mau fokus macam ni, ko makan apa mau? Ko nanti ini ko mau macam ni je. Mata aku macam ni, pas. Ko nyuara kita uji tak? Kita tanya, dia tahu kasih. Ko itu bisa ambil, bisa tak? Beraja saya kata. Semua kawan mood, ko macam ni. Ko macam mana le? Bije bin marah ke tadi, boru ginde, boru gilit. Kalau engineer agen kan pilot, bukan si pilot. Aku hanya orang dok cemuan. Kau tahu dulu ni tadi, mungkin dia murni tak ada ni. Kamben, kita boleh jauh esok. Tukar lagi tanya. Tuh semua jangan dulu aje. Eh, usah esok. Pas, aku kurang ni betul. Muka aku miso ya. Kira-kira jangan aku miso ya. Ayah, lepasin. Kiri tengah ni. Wah, ni makar yang mata. Kau makar yang cukup jauh nak tanya mana. Kamu higosut tanya mana kita. Kepi, pelas sama korai, terus mata kepo korai, mami meru tak kipas bul, kagliya, kupabi, ye, guna kopi injini asing kau kasih lemi ruban ni kan demi we, orang kau tipe, kau kau GCP, tapi ni kau pan, tapi, yes, bruno, pelak kau sebul, lupa sama, ye, ada kiba in soet kau kau ikhaya. Ini guna kita punya piaya, kita punya marubani, kita punya jenias. Okay, tukul lah. Ya maka, lewe. Bungkus semuanya je. Asante sana, asante kwa nafasi hiyo. Ambiwa mtu kwa kari yake ni KCB775J. Ande angalie kari yake. Wacha tupatie Rorok. Bali jana nasoma unaona mwalimu na wanafunzi wamekuja kupatia wanafunzi waweze kusema pole sawa. Alafu baada ya hiyo sijui kama kuna mtu wa business community hapa aseme pole alafu tutaweza kuona mimi. Familia ya mwenda zake waombolezaji wote Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza kabisa nataka kuchukua hii nafasi kusema kwamba pole inachelewa kidogo. Tulikuwa tumearifiwa kwamba labda ilikuwa ni kesho kile tulikuwa tumepangiwa kwamba tungepata nafasi hiyo kesho. Hata hivyo tumefika na tunasema kwa familia pole, madam pole, and the whole family ya Mr. Chemweno nasema pole. Tulipata habari hii kwa uzito kubwa and wakati tulipoambiwa tulishindwa na kusema. Nakumbuka kwamba ilikuwa ni on a Wednesday and Reverend Cherop and a friend came to our school
wakanipata, wakaniambia, kaita kijana. And it was very difficult because siku chache tu ambazo zilikuwa zimepita, tulikuwa tumempa kijana ruhusa ambaye anasomea shule yetu kwenda kumuona babake pale hospitalini. And ilikuwa ngumu, lakini najua kwamba kwa yote God has a plan. Na kwa huo muda mfupi ambao nimefika, maongezi ambayo nimesikia kumuhusu mwenda zake ni kwamba what God had started kwa huyu mwenda zake atakamilisha kwa kupitia kwa vijana wake na familia kwa jumla. So najua kwamba ni wakati mgumu, tunasema pole na tukubali. Kuna mahali ambapo ikifika, we don't question God. Hatutamuuliza mengi sana, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba the only way that we are to see our Father ni kupitia kwa hiyo njia. Na najua kwamba hakuna yoyote yule kati yetu sisi ambaye angependa kuonana na Mungu. So kuonana na yeye, tutapita kwa ile njia, ingawa kwa njia tofauti. So nataka kuchukua hii nafasi kutoa pole zangu na familia yangu na shule kwa jumla. Nimekuja na wanafunzi wachache ambao ni classmates wa Dan. The entire class wanasema pole. The whole school wanasema pole. There's our school, generally the whole school anasema pole. Madam pole, tutasidi kuombeana. Na pia familia yote tunasema pole. We know that we've lost a great man. But Mungu ana sababu. And out of the family, out of the sons, is going to uplift one of them to be great like Mwenda Sake. There is something I learned from him. Ingawa si kupata hiyo nafasi ya kuwa na yeye sana, lakini kwa muda mfupi ambao niliweza kuwa karibu na yeye, he was a loving father to his sons. And I remember most of the time akija shuleni, aungejua tofauti kati yake and the sons. And in fact huwa anatumia sana wakati naongea na wanafunzi, angefika tu pale shuleni aniambie, mwalimu, I want to see so and so. So kijana labda ataenda ampate, but from hiyo salamu wana tu anamwambia, sasa bro, you know, for a father to use a such a word, it shows how close he is with the children. And I learned something from him. Na hata mimi niliika huo mfano. So nataka kusema kwamba kwa watoto wake, let's not give up. Tuendelee kutia bidii na Mungu atatusaidia. Mr. Chemweno was a great friend to our school. We've lost a parent and a great friend. Kwa hivyo nataka kusema poleni, poleni sana. Mungu aweze kututia nguvu kwa wakati huu wa haya mambo yote magumu. Kwa majina naitwa Peter Wekesa. Mimi ni the school administrator na pia mwalimu wa Dan. Pia wale watoto wengine wote wamepitia pale shuleni. Madam is our parent representative, our school parent representative. Kwa hivyo we are saying sorry, tunasema pole sana madam, na Mungu aweze kukutia nguvu na hata sisi wote kama familia kwa jumla. Poleni sana. Asante sana. Ningependa kupatia mzee anaitwa Jonathan Tanui, naambiwa anatoka Iten, kuja aseme pole.
Alafu baada ya hiyo representative wa committee ya kusimatia aseme pole. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusema pole kwa kanisa kwa sababu tumepoteza member wetu ambaye ni engineer Abraham. Ningependa kusema pole kwa familia ya Ezekiel kwa sababu tumepoteza moja wa kijana wetu. Ningependa kusema pole kwa Monica kwa sababu tumepoteza mume wako ambaye ni wakati ngumu sana, lakini Mungu ata kupea ushindi na nguvu, na Mungu atakupea njia mali ambao tulikuwa natumainia kwamba Abraham atatekeleza. Mungu atasimama pamoja na wewe Monica. Basi nimetoka kanisa la Voice of Trumpet Iten ambaye Apostle Elias Kutai ni nduku wa yule ambaye ametuacha, engineer Chemweno. Tulichua Abraham kwa kupitia nduku wake Apostle Elias ambaye ninahudumu mahali pale, na sijakuja peke yangu, nimekuja na wapendwa kutoka kanisa la Voice of Trumpet Iten. Waweza wasimame mahali walipo. Asanteni sana, asanteni sana. Sioni wengine. Yes, hawa ni wale ambao tumekuja na wao wachache, wengi watakuja siku ya kesho. So poleni familia. Na kile kitu moja ambayo tuliposikia kuhusu ndugu wetu Chemweno bila alikonjeka, tukawa tumechukua nafasi ya kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mchungaji mmoja amesema kwamba ni ngumu sana kusema kwamba mmoja wetu ametuacha, na tumekuwa tukisimama kwenye pengo tukimlilia Mungu aweze kumponya. Kama kuna watu ambao nililia Mungu ili waweze kumponya ndugu wetu Chemweno, ni sisi kutoka kanisa la Apostle Elias Kintai, kanisa la Voice of Trumpet. Ikawa saa ile ilifanyika, tukauliza Mungu, kwa nini, mbona ambao umechukua ndugu wetu? Lakini tunashukuru Mungu kwa mambo yote. Haleluya. Na kabla ya haya, kuna siku moja ambayo tulikuwa naomba na mchungaji, na nikawa naonyesha kwamba tuwezi kumwombea ndugu wetu kabla hata haya itafanyika, na kijana mmoja ambaye anaitwa Gideon, tukachukua nafasi ya kumwombea na tukalilia Mungu aweze kumponya ndugu wetu. Lakini kwa haya yale yote ambao imefanyika, yote tunasema tunashukuru Mungu. Na Mungu awabariki na atutende mema sisi sote. Kwa baba Monica, chami, waombelezaji wote na wasalimu wote wa mtambo. Bwana asifiwe. Basi mimi sina mengi. Najua saa imeenda. Mimi tu nataka niseme pole kwa jamii ya Kafua, jamii kutoka Kapomo, jamii kutoka Nairobi, pamoja na wale kutoka Eldoret, na sisi wote waombelezaji kwa ndugu yetu Abraham. Najua watu wengi wamezungumza na wamesema kweli Abraham alikuwa mtu mtumishi wa Mungu. Mimi wakati nilikuwa natafuta pia kazi Nairobi, nilipata karibishwa na Abraham vizuri sana. Na tunasema pole. Watu wengi wamesema kuna taa kwa nyumba, na najua hiyo taa itasiku kuwaka. Kwa rafiki yetu ambaye ni sister wa Monica, tunafanya kazi naye, ni our chief officer public service, tunasema pia pole. Pokea rambirambi za governor, najua tulikuja mpaka kwako pamoja naye, tukisema pole. Kesho tutakutana pamoja na wote, tunasema karibuni. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Tunapatia watu kutoka Kisimata committee representative kwa sababu hao wamekuwa wakifanya kazi. Kisimata. Sawari Kapsawari, wanakamati wote wa Kapsawari ambao wako nyumbani Kisimata. Hebu msimame tu mahali penye nyinyi muko, na nitaita Cherungu Thomas ambaye ni secretary akuja aseme pole kwa niaba ya wanakamati. Sio kama chairman nako Chemingu, kama Chemingu tayuko, tusimame. Missionary Emmy, asante sana. Wanakamati ambao wako Kapsawari, Samuel Daktari, asante. Siko na wengine kule. Asante sana David mwalimu, pamoja na mwalimu Paech. Yeah, asante sana kwa ile kazi jimbo umefanya katika sehemu hii. Thomas Cherungu kwa niaba ya wanakamati.
Pasemi. Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji wote tunawasalimu katika jina la Yesu mjamba. Ninachukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa vile amekuwa Mungu mwema sisi kama jamii ya Kipsimatia na kabisa wao kwa ujumla. Bado tunasema pole kwa madam na watoto. Wacha Mungu aendelee kuwa Mungu katika maisha yenu, awafariji. Na kwa wageni, mimi ni pastor wa AIC Kipsimatia, na sisi ndio tumepitia chungu sana kwa sababu the late Abraham amekuwa jirani yetu mwema, na tunaomba ya kwamba Mungu atusaidie. Sina mengi ya kusema. Sisi kama jamii ya Kipsimatia bado tunasema poleni sana na tuko pamoja. Asanteni sana. Asante sana. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Tunasema Bwana ni mwema. Wacha nimkaribishe Reverend Jerop akuje hapa ili tuweze kuelekeza kuweza kuona mwili wa ndugu yetu na tuelekee mahali ambapo ataenda kupumzika. So tunasema poleni sana. Unajua sio rahisi, lakini tujua kwamba kuna tumaini katika Yesu Kristo. Kwa wageni ambao wamekuja, kuna vyumba vya kuweza kusaidia katika sehemu hiyo. Unaona sehemu yenye kamera iko, iko na manyumba sehemu hiyo, na kuna pia watu ambao wanaweza kusaidia. Kuna vyumba hivyo vya washrooms, unaweza kwenda sehemu hiyo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Asante sana kwa wingi ambao mmeweza kutoa pole zenu. Tulisema kwamba ni fema tufanya leo kwa sababu kesho, ili tuweza kupatia wengine nafasi kule kakapoma kesho. So ninaamini ya kwamba tumekuwa represented all over. Sijui kama kuna mtu yeyote ambaye ametoka mbali na angependa labda hata pata nafasi kesho. I think tunaenda mwisho mwisho ili tuweza kupata nafasi ya kutazama mwili alafu tuweza kuimaliza sehemu hiyo. Basi tutafanya hivi ya kwamba baada ya maombi ni familia kwanza watatangulia, alafu na hata sisi tutaenda hivyo polepole, tukiacha na sehemu hii alafu tupite sehemu hii, tutajiorganize hivyo. Na mchungaji Elias utatusaidia, wale wenye watasaidia baada ya kufika sehemu. So itakuwa hivyo ya kwamba tutaweza kuchukua nafasi hiyo pole pole, bado tuko na hiyo nafasi, so hakuna haja ya rush. Yes, tujipange vizuri kupeana pia heshima zetu za mwisho kwa ndugu wetu ambaye ametutangulia. Najua labda kesho wengi hamtafika kule Kapoma, so nafasi hii ni yetu kila mmoja wetu. Karibu mtakatifu. Okay, wale ambao tunasikia karibuni. Pepa mimi nasa kufungua, alafu tunajua tuna baraka za Mungu pia, tutaharakisha kiasi na hivyo tutaharakisha kidogo. Asante. Ningependa kuuliza mchungaji Suter akuje hapa ataweza kuomba, alafu mwalimu kule utakupatia wimbo. But you give us a song that we will sing as we march for the pole ku heshima zetu za mwisho, alafu tutafunga baada ya hiyo ili aende kupumzika nyumbani kule Kipsimatia. Na sisi sote tuamke ili tuombe maombi ya mwisho, alafu tuende safari pamoja na familia mpaka kesho. Baba, katika jina la Yesu Kristo ambaye yuko pamoja na sisi, Mwenyezi Mungu tunasema asante kwa sababu tangu asubuhi mpaka wakati huu umekuwa pamoja na familia, umekuwa pamoja na marafiki, umekuwa pamoja na wazazi. Mwenyezi Mungu ni asante kwa sababu hata wakati huu
tumekuwa pamoja na wewe huku tumepata baraja kutoka kwako. Tumetoa majosi kwa sababu ya nguvu yako. Mwenyezi Mungu tupate, tunaomba ya kwamba utusaidie hata wakati huu tunapoangalia mwili ambaye ni udongo. Mwenyezi Mungu tunaomba ili utupatie nguvu na uwezo wa kutazama mwili hii ambaye iko mbele yetu ya ndugu wetu. Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni Mungu. Hata wakati wowote, hata wakati wa kifo, tumesoma ya kwamba ni nani atatutenga na huo upendo wako. Hata kifo haiwezi. Mwenyezi Mungu, tunajua kama vile wewe unajua ya kwamba adui ya dunia tangu wakati wa Adamu mpaka wakati huu ni kifo. Kwa sababu ya hiyo, Mwenyezi Mungu, wewe umeshinda kifo, na hata sisi tunashinda kifo. Tazama, utembee pamoja na familia, utembee pamoja na kanisa, utembee pamoja na marafiki na kila mmoja wetu wakati huu, Mwenyezi Mungu, mpaka tukapoenda kupumzika kule Kisimatia. Na hata kesho tukiamka, Mwenyezi Mungu, wewe bado utatangulia kwa kazi hii yote ambayo utaleta marafiki zetu kutembea mpaka kwetu, kuona kwetu na kutoa majosi pamoja na sisi. Ninaomba haya yote kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu. Amen. Wimbo huo ni anafa bado kama swali, laini ni moja familia wataanza hivyo, alafu tutakipanga tu polepole kwa mzuri. Nionapo amani kama swali, utakaposhuka sitaogopa.
kuja panda itaka apulia utakapo shuka sita ogofa ni salama roho ni salama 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 roho ni salama ni salama roho ni salama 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 roho ni salama ni salama roho ni Alex Kuja, pandai takkan.
gari tafadhali, gari hili nafasi yako sasa kwa sababu tunaenda kufunga. Wiliweze kuwepa. Tuombe pamoja. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu ambao wewe unatupa faraja, na tunajua kwamba wewe ni mwamba wetu na ni kimbilio letu. Tunajikabidhi mkononi mwako wakati huu, hata tunapochukua mwili wa ndugu wetu kae nyumbani. Tunaomba ili usidi kutupa faraja na kutupa nguvu, Mwenyezi Mungu. Wewe ni mwamba wetu, utatulinda, utakuwa na kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Basi asanteni sana kwa kufika pamoja na sisi. Asante kwa kufariji jamii. Kesho ibada itakuwa kule Synod Primary School. Tutaanza mapema, mapema sana. Wale ambao wanafika pale tunasema karibuni, karibuni pia. Sasa mwili inaenda kusika nyumbani. Kesho asubuhi tunaelekea kule nyumbani hapo mo Primary School ya Synod Primary School. Asanteni sana, Mungu awabariki. Safiri salama. Nataka kuona wanafunzi wetu wa shule ya Biblia na vijana pia wenye wako hapa watusaidie kurudisha viti za kanisa, siende back to the church. Kwa itanyesha, so